Sisi Embassy of God for All Nation tunaamini michezo, tunaamini sanaa ni kipawa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Ndio maana IPM sieleweki. Yaani kunielewa mimi inabidi uwe na D41. Ewe na akili nyingi sana. Hivi utoboi. Sababu yani dini zimekuja hizi kila kitu dhambi. Sasa nini ambacho sio dhambi? Mimi nimembusu wife tu vile tunafurahi tunacheza kwenye mtandao, kaja mtu askofu, hutakiwi kumbusu zabe. Njoo nikubusu wewe sasa. Wanachosha hawa sasa. Yaani kila kitu dhambi yani. Mimi nawafundisha vijana wangu wapende wake zao. Sema amina nikuelewe. Mimi sifanyi, yani mimi kila ninachokifanya kwenye social media nafundisha. Mwambie mwenzio IPM kila ninachokifanya kwenye social media. IPM kila ninachokifanya. Muangalie usoni usimuogope. Mwambie jamaa kila anachokifanya kwenye social media. Jamaa kila anachokifanya kwenye social media. Anafundisha jamii. Anatufundisha sisi. Kwa hiyo mtu akikwambia simuelewi baba yako, ambia wewe huwezi kumuelewa, mimi inatosha nikimuelewa. Inatosha kabisa. Jumapili iliyopita nikapiga mapigo yangu yale. Ikawa shida. Sema shido. Ikawa shido. Lakini huwezi kuamini nimetafutwa na vijana wanaovaa walio wenye rasta. Yaani sio wanasema DM imejaa, yani messages zimefurika. Nimetafutwa na wasanii mbali. Brother umetutia moyo bwana, watu tunaonekana kama mapepo tu. Kumbe na wao wanataka faraja, waonekane ni wanadamu. Wasanii wengi wamenitafuta kwa sababu ambia bro, tunashukuru bwana kwa kutambua mchango. Sisi wasanii twende wapi? Tukasali wapi? Maana tumekataliwa, tumetengwa. Tunaambiwa ni ushetani. Mziki sio ushetani. Mziki ni kipawa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Huyu mnaimita shetani huyu. Mnapambana naye. Msikitini wanamuita shetani, kanisani anaitwa mapepo huyu. Huyu alikuwa kwa Mungu zamani. Alikuwa kwa nani? Kwa Mungu zamani. Na kazi yake ilikuwa ni kumsifu Mungu. Alikuwa kiongozi wa sifa. Ndio maana dunia imekamata mziki. Mziki una nguvu yake. Yes. Sasa kila kitu dhambi. Ni kipawa kile Mungu kawapa. Kama anakosea mwite wewe kama kiongozi wa dini. Wewe ni shekhe, mwite, si ndio? Sikijana wa Kiislamu huyu mwite. Mwambie bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii hapa kidogo umezidisha. Fanya na ibada pia, si ndio? Swali, piga rakaa 5. Mheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma Qur'ani, fanya hivi. Ni msanii wa Kiislamu huyu, mfariji, yani msogeze. Lakini ukisema tu mamalaya haya, waiona hiyo, unaona? Yanaimba matusi, hapana. Ndio unawapoteza kabisa. Yesu alikaa na watu wasiofaa. Yesu alikaa na wahuni, Yesu alikaa na waongo. Yesu alikaa na wenye dhambi. Maandiko yanasema wakamkuta anakula na kunywa na nani? Na wenye dhambi. Sasa kama Yesu anakaa na watu wasiofaa, kwa nini mimi niwatenge watu? Na kutenga watu sio njia ya kuwasogeza watu, ni njia ya kuwapoteza watu. Kama mtu anakosea, ongea naye lugha nzuri, atajirekebisha tu. Kwa sisi hapa Embassy of, na hizo naliongea mdomoni, hata katiba yetu ya huduma hii ya Embassy of God for All Nation kipo kipengele kinachosema mziki ni kipawa kutoka kwa Mungu. Asa lengo la kuvaa vile juzi kisanii ni kuifundisha jamii kwamba watu wa aina hii tusifanyeje? Tusiwatenge, tusiwanyanyapae. Ni mavazi tu hayo. Unamwambia leo mkali wenu anyoe nywele. Kwa nini? Dhambi. Hivi wangapi wanaamini Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu? Wote. Nyosha mkono vizuri. Kama hujui Samsoni ni nani, shusha pia. Samsoni alikuwa na kipara au alikuwa na nywele? Na nywele. Nyingi au ndogo? Nyingi sana. Kwa nini atumuti shoga? Kwa nini atumuti mdhambi? Kwa nini atumuiti hafai?
Kwa nini Mungu alimtambua Samsoni na manywele yake mpaka mgongoni? Mungu anasema huyu ni mnadhiri wangu, mnadhiri wa Mungu mwenye manywele. Acha kutegemea sana watu kaka. Watu ni hazina, lakini sio hazina ya wewe kuwa tegemezi. Umeelewa vizuri? Na watu wana umuhimu katika maisha. Kwa maana mimi siwatumii watu vibaya kaka. Mimi nakula hata na chizi. Situmii watu vibaya. Watu ni hazina. Watu ni hao. Unaweza ukawatukana leo, kesho ukawahitaji. Unaweza ukawabeza leo, kesho ukawahitaji. Watu ni hazina, ni hazina isioisha. Kwenye maisha yako ya mafanikio duniani hapa, kwenye maisha yako ukitaka kupendwa duniani, usidharau watu, heshimu watu. Wana madhaifu vibaya. Kwa itadipendi wewe unataka kuwa nani. Unataka kuwa muamuzi au unataka kuamuliwa? Kwa sababu kuna utofauti wa kuwa muamuzi na kuamuliwa. 90% ya wanadamu walioko duniani leo wanaamuliwa. Unaamuliwa nini ule, nini unywe. Unaamuliwa tu. Oa huyu, umpendi. Olewa na huyu, umpendi. Unaamuliwa, fanya kazi hii, tutakulipa sisi. Unaamuliwa. Likizo ni experience ya kukukumbusha kwamba wewe ni mtumwa. Kwa wanakupa mwezi mmoja kukaa nyumbani na kukuonesha kwamba walioko, yani wewe ukiwa haupo, wako wanaweza kuendelea wewe ukiwa haupo. Lakini kwa wenye akili likizo wanaichukua kwamba ni kumbukumbu ya kile wanachokifanya sehemu, kwamba wanatakiwa waamke mapema na kuondoka kwenda kutimiza ndoto. Tunasaidiwa na watu baki. Watu wa mbali huko wanatushika kama ndugu zao. Watu wa mbali, watu ambao hatukuwahi kutegemea kwenye maisha yetu, wanatusogeza, wanatukaribisha mpaka kwenye nyumba zao za kifahari. Kaa hapa IPM, niambie ndugu yangu. Yaani mpaka sasa, mbona mimi na ndugu zangu tu? Mbona na walokole wenzangu hawanitaki? Wanakuambia hajaokoka yule. Angekuwa ameokoka singechinja, angekuwa ameokoka singevaa nguo nyeusi. Kila siku yuko kwenye nguo nyeusi, hata magari yake ni meusi. Hata wasaidizi wake wanavaa nguo nyeusi. Katoe kafa la Biblia hilo, uweke jekundu sasa ili twende sawa. Wanakera hawa. Wanajifanya miungu mtu. Ndio. Wanajifanya wao ndo vidole. Yesu alikana malaya kaka. Yesu alikana omba. Yesu alikana makahaba. Maandiko yanasema wakamkuta Yesu anakula, anakunywa na wenye dhambi. Unaweza ukakaa wewe na wenye dhambi kwa namna unavyojifanya mtakatifu? Target ya Mungu ni watu wawe na nini? Uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wapi? Ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ona. We, hiyo mbona umevaa kofia? Kuna nini? Una muda gani hapa kanisani toka umeanza kusali? Mwaka mmoja. Hivi unafikiri huyu angefika tu alafu nikaambia katoa hizo nywele, angerudi? Hapana. Zinakuumiza hizo nywele? Zinakusumbua? Usinyoe hizo nywele, usizinyoe, sawa? Kakae pale, usizinyoe. Baki nazo hivyo hivyo. Huyo kumbe Mungu hakumtuma mwana. Angalia maamuzi. Huu ni mwaka wa nini? Mwaka wa maamuzi. Nimevaa hivi niifundishe dunia iache vidole. Tuwavumilie watu wasiofaa. Leo hawafai, kesho watafaa. Tuwavumilie watu wa Mungu. Wokovu sio jambo jepesi. Wokovu ni jambo zito. Wokovu sio jambo jepesi. Haliingii mwilini hizi, hapana. Na wachungaji wanakunywa bia hadi kesho. Na wachungaji ni wauni hadi kesho. Na ni mchungaji. Kwa sababu inachukua muda kuacha makorokoro yote. Wengine wanavuta sigara, ni mchungaji anavuta sigara. Inachukua muda mpaka mtu ananyooka kabisa hivi. Ndio maana maandiko yanasema mtakaa kwenye huo uvuli ili kukifikia kimo cha Kristo. Mnajua maana kukifikia kimo cha Kristo? Maana ni level. Kuna level ya matendo.
Wewe usemi uongo au unasema uongo kwa wiki. Kuna mwingine kila baada ya dakika 5. Yaani level yake ya uongo amesha graduate, bado cheti tu. Kila baada ya dakika 5 anasema uongo. Mwingine unatumia wewe kidogo wiki, si ndio? Mwingine mwezi. Mwingine anasema uongo kwa mwaka mara 2. Sasa sijajua wewe, kuna wengine kila sekunde ni uongo. Yaani unamuuliza tu uko wapi? China hiyo. Na umelipigia kwenye Tigo na limepokea. Yaani laini yake hata akiwa China inapokea nomokoro. Yaani liongo. Sema amina. Sasa kuna level hadi ya uongo. Kuna level ya uuni. Kuna level ya kudanga. Kuna level ya utakatifu. Kuna level ya kumpenda Mungu. Kila kitu duniani kina nini? Kina level. Kwa tuwavumilie watu. Tuwavumilie watu jamani, tuwavumilie. Kuna mambo katika maisha inabidi ifike hatua ukomae kiakili, badala ya kuendelea kuwauliza watu upate jawabu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu watu tulionao ni watu ambao wanatuonesha picha ya treni, alafu wanatuwekea ndani kwamba treni inakuja, alafu wao wanatoka wanakwenda kuingia kwenye treni original, wanaondoka. Na tukiwapigia simu wanatuambia endeleeni kuangalia kwenye ukuta, treni inakuja, bila kutoka nje ya box na kujua nini kinachoendelea huko. Wanaelewa? Naongea na huko, labda wataelewa. Yes. Bila kutoka nje ya box na kujua nini kinachoendelea katika maisha, utabaki hapo hapo. Watu wana roho mbaya kaka. Hii dunia ni dunia watu wenye roho mbaya. Tulirogwa baada ya kutangazwa shuleni tuna akili. Kwa nini? Kwa sababu kwenye familia wameshaona huyu ana akili huyu. Sasa akisoma huyu atakuja kusaidia wenzie. Mimi nakufundisha maisha, tuko Afrika. Uchawi kwetu 2000. Amka. Bifu la mama mdogo na mama mkubwa kwenye familia moja. Kila mwanamke anataka watoto wake wawe bora kuliko wenzie. Ndio familia tulizokulia hizo. Kwa hiyo wewe na ndugu zako mkionekana mko bright, tayari inakuwa ni vita upande wa pili. Mbona wamesoma wale? Mama mdogo yuko tayari kupanda gari, aende Nyamagana, avuke na mto, akae na mganga amweleze sitaki watoto wa fulani wasome kwa sababu nitadhalilika, wangu mimi ni mateja wote. Ndio Afrika hiyo, ndio maisha tuliokulia. Kwa mimi sikulaumu wewe kwa sababu hujasoma. Ukiona mtu anajitapa na anawadharau wenzie kwa sababu hajasoma, tayari wewe na kiburi, na wao mara nyingi wao wafiki mbali. Nimesoma mimi. Umesoma nini wewe? Wewe umesoma nini?